kukaribisha maharusi, tuanze kwa kuwaleta mbele mates ambao wamependeza kwa kweli. Kama watu wanakuja, tutawapigia makofi na vigelegele vingi sana mpaka wafike hapa mbele. Mates, karibuni. Tunakuja kuionyesha hapa mbele, naomba wageni waliko wote, wazazi pande zote mbili, njoni mbele tucheze na maharusi. Njoni mbele. Yani,
Bibi na bwana na hiyo wako vizuri. Wana miaka yao kadhaa. Miaka mingapi mzee ya ndoa? Hebu miaka kumi ya ndoa. 10 years. Miaka kumi. Jamani, wana moyo wao. Miaka kumi ya ndoa. Hebu nisianeni jamani. Kumi ya ndoa jamani. Ajabu. Miaka kumi ya ndoa, wakati wewe miezi sita tu ya uchumba imeshindikana, hivi ni pepo ama ni nini jamani? Hebu naomba tulio single leo tutakaa pale tudiscuss kwa pamoja. Safi, that's very nice. Sasa nitaomba keki ya kwanza ya shukrani inaenda kwa wazazi na ndugu wa upande wa bwana harusi, na of course maharusi wataipeleka pale kwenda kuambia asanteni sana kwa ajili ya malezi mazuri. Studio tafadhali.